kupenda huu. Na kuna ugonjwa moja nimenotice Waluya wako nayo, Waluya wengi. Hiyo ugonjwa inaitwa Stockholm syndrome. Bwana speaker, Stockholm syndrome ni ile condition ambayo unapata mtu the oppressed anakuja ana fall in love na the oppressor. Inakuja anakuja sasa anamtetea. Hataki aguzwe. Na the oppressor katika Luya community ni none other than their leaders that have been there. Huyo Musalia Mudavadi na huyo Wetangula. Kwa sababu nikiangalia hii nchi hakuna region ambayo imebarikiwa agriculturally kama Western. Western kama saa hii, saa ile sisi tunangoja mvua, Western kushaanza kunyesha. Unajua, so kama ni agricultural produce wanafaa kuwa number one. Na pia industry zao zinafaa kuwa number one. Example, Webuye pan paper industry. Bwana speaker, hii kampuni venye ilianzishwa ilikuwa inafaa kuuza makaratasi dunia nzima. Dunia nzima, na hiyo ilikuwa inapatia Waluya kazi kwa wingi. Na sio kazi tu katika Webuye industry. Pia huko wakulima walikuwa wanapanda hizi miti. Na miti zilikuwa zinapandwa haraka sana kwa sababu miti eucalyptus ikipandwa nini Western miaka kidogo sana imeshakomaa. Na hiyo sasa hizo ndio wanapeleka wapi Webuye zinatumika kutengeneza hizo makaratasi. Sasa dunia tumeanza walikubali mtu akina Musalia Mudavadi wakakubali watu wakaanza kuimport manini karatasi kutoka nje. Sasa tumenunua makaratasi kutoka nje, Waluya hawana kazi. Saa hii hata tukisema Webuye ifufuliwe, ni nini wale makaratasi tutauza wapi? Sababu mainji zinaenda paperless. Mainji zinaenda paperless, then tuko digital. The only thing yenye Webuye saa hii inaweza kutengeneza ituuzie pengine ni tissue. Kwa sababu tissue paper hapo ndio tujaenda digital. Kwa hivyo years have passed na Waluya wamekosa pesa kwa wingi sana. Alafu tena kuna hii Mumias. Kila siku tuna import sukari kutoka nje. Na Waluya akina Wetangula hawezi ongea. Hakuna siku wanaitata kama andamano sababu ya sukari. Mumias imecollapse. Kulikuwa na managerial positions in Mumias company. Waluya walikuwa nalipwa hundreds of thousands as salary. Lakini saa hii Muluya pengine tu ni kazi available ni kama ile ya watchman pale, wasichana kama pa, maid pale. Unajua umaskini, Waluya wamekufa without realizing their dreams. Bwana speaker, kuna kitu hapa inaitwa fertilizer. Na sijui nchi wanatakaje bwana, kwa sababu sisi Kenya hakuna kitu kingine tunategemea kama sio agriculture. Na ile shamba kidogo yenye tuko nayo ya Kenya being an SL region, arid and semi-arid, whatever. So bwana speaker, saa hii watu wanafakua, watu wanapanda, then wanaweka manyiwa. Lakini manyiwa ndio hiyo fertilizer imekuwa ni kokoto. That means in the near future, in the next 2 months, kutakuwa na shortage of mahindi. Kutakuwa na shortage of food. Kwa hivyo prices will skyrocket. Na there is no one kwa hii serikali. No, hakuna mtu ameulizwa swali, hakuna mtu amevutwa kazi, na hakuna mtu ako jela. So, bwana speaker, nikimalizia, kwa sababu kumalizia lazima nimalizie. Wacha niongelee jambo la madaktari kidogo. Bwana speaker, hapo tumeona gavana wa Nairobi anatishia madaktari maisha. Ati warudi kazi ama wavutwe. Ile agreement yao hata itatimizwa. Na mimi najua Kenya inapatia Sakaja hiyo confidence. Tunajua vizuri sana hakuna madaktari wengine wenye watakubali kuandikwa kazi na hii serikali, kwa sababu wale madaktari wenye hawajaandikwa kazi pia wako kwa union moja na wenye wameandikwa kazi. Na Sakaja kila mara Kenya wanakuanga na tabia ya kutoa madaktari Cuba. Na Cuba wali revolutionize ya nini health sector yao kitambo sana 1969, na watu wote wako wamesoma, watu kama kina Fidel Castro. Sasa hii ukiangalia Cuba ni maskini kutuliko bwana speaker, lakini life expectancy ya Cubans hata inashinda ya Amerika, kwa sababu walihakikisha kwamba madaktari wanalipwa na wananchi karibu wote wako na health, wako na health knowledge. Kwa hivyo bwana speaker, it's a shame that this government is still in place. Thank you. Thank you. Kwanza